tafuta uone ikiwa hiyo sio kweli tu, halitashindwa kamwe. Na hivyo basi, hivyo ndivyo tunavyoziweka rekodi hizi, nasi tunajua ni kitu gani hasa kila kitu kilichosemwa, na uyachunguze na uyachunguze maradufu, na kujawa na wakati mmoja, ila kile ambacho kila kitu kilitukia kwa njia hiyo itatukia daima, kwa sababu ni Mungu. Unaona, habari za asubuhi. Ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hii ni barua ya tayu wanakusanyika pamoja tena, na huyu hapa ndugu Joseph Branham. Mpendwa Bibi arusi Neno Mkamilifu, ni kitu gani kinachotukia ndani ya Bibi arusi kote ulimwenguni? Tunaingia katika roho tukiinuka na kupaza sauti, utukufu, haleluya, Bwana sifiwe. Mungu anatusafirisha na kulifunua neno lake kwa bibi arusi wake, mambo ambayo tumeyasoma na kuyasikia maisha yetu yote, sasa yanadhihirika. Uishaji mkuu unatendeka. Tumeangaziwa na neno kuliko wakati wowote. Tunalihisi ndani kabisa ya nafsi zetu. Kuna kitu fulani cha tofauti. Kuna kitu kinatendeka. Tunamuhisi Roho Mtakatifu akitutia mafuta, akijaza mioyo na akili zetu kwa neno lake. Tunaweza kumsikia yeye akisema nasi, najua adui anapigana nanyi kuliko hapo awali, lakini msiogope enyi watoto wadogo, ninyi ni wangu, ninawapa upendo wangu, ujasiri na uwezo. Mnene tu neno nami nitalitimiza. Mimi ni pamoja nanyi siku zote. Katika somo letu kuu la ufunuo wa Yesu Kristo, tuko chini ya matazamio makubwa kila wiki, nini kifuatacho atakacho tufunulia. Neno lake ndilo kimbilio letu pekee, amani na faraja yetu. Tunasikiliza kwa makini tena na tena na tena kila aya ndogo tunayosoma. Tunataka kupiga kelele na kupaza sauti wakati neno linapofunuliwa mbele ya macho yetu. Imani ya kunyakuliwa inakuja juu ya bibi arusi ikizijaza nafsi zetu. Hebu wazia, hakuna mahali pengine ulimwenguni unapoweza kwenda ila papo hapo kwenye vidole vyako, kuisikia sauti ya Mungu ikisema nawe na kulifunua neno lake. Jinsi ambavyo Mungu alivyoliondoa lile pazia, akalivuta na kumruhusu Yohana atazame ndani na kuona kila kile ambacho kila wakati wa kanisa ungefanya na kuyaandika katika kitabu na kututumia sisi, ndipo wakati utimilifu wa wakati ulipotimia, Mungu alitutumia sisi malaika wake wa saba mwenye nguvu, ukinena na kufunua yote ilichomaanisha. Yohana aliandika kila alichokiona, lakini hakujua maana yake. Yesu hata hakulijua hilo wakati alipokuwa hapa duniani. Hakuna mtu katika nyakati zote aliyejua mpaka siku hii, wakati huu, watu hawa, sisi bibi arusi wake. Jinsi ambavyo ametufunulia kwamba hizo taa saba zilikuwa zikifyonza uhai na nuru kutoka kwenye hazina ya hilo bakuli kuu. Alitueleza jinsi ambavyo kila mmoja walivyokuwa wametumbukiza tambi zao mle. Kila mjumbe wa wakati wa kanisa alikuwa amewashwa moto na Roho Mtakatifu, na utambi wake ukiwa umetumbukizwa ndani ya Kristo, ukifyonza uzima halisi wa Kristo na kuitoa nuru hiyo kwa kanisa. Na sasa mjumbe wetu wa siku ya mwisho, aliye mkuu kuliko wajumbe wote, alikuwa na maisha yale yale na nuru ile ile iliyodhihirishwa na maisha yaliyofichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kisha malaika wetu mwenye nguvu anatuambia kuwa si tu kwamba kila mjumbe alionyeshwa hapo, bali kila mmoja wetu, nasi pia waamini wa kweli wa Mungu, kila mmoja wetu pia anawakilishwa wazi wazi hapo. Kila mmoja wetu
anafyonza kutoka kwenye chemchemi ile ile kama wale wajumbe. Sote tumetumbukizwa kwenye bakuli lile lile. Tumekufa kwa nafsi zetu na maisha yetu yamefichwa pamoja na ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Jinsi yeye anavyotutia moyo kwa kusema, hakuna mtu anayeweza kututoa sisi kutoka katika mkono wa Mungu. Maisha yetu hayawezi kuchezewa. Maisha yetu yanayoonekana yanawaka moto na kuangaza, yakitoa nuru na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Maisha yetu ya ndani yasiyoonekana yamefichwa ndani ya Mungu na kulishwa kwa neno la Bwana. Vita ni vikali. Adui anashambulia kwa hasira kuliko hapo awali, akijaribu awezavyo kutuvunja moyo, kutupinga kabisa, lakini hauwezi kulifanya hilo. Mungu mwenyewe ananena nasi kupitia midomo ya mwanadamu, naye anatuambia sisi ni bibi arusi wake aliyemchagua, na hilo linamshinda shetani kwa wakati. Bwana wetu mkamilifu akinena neno lake kamilifu, akitoa amani kamilifu kwa bibi arusi wake mkamilifu. Kama kawaida, tunaualika ulimwengu mzima uje kuchovya utambi wao ndani ya bakuli kuu. Ujumbe huu ambao umehifadhiwa na kutunzwa kwa ajili ya bibi arusi. Tutakuwa tukipiga mayowe na kupaza sauti saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, tunapoisikia sauti ya Mungu ikinena na kufunua yaliyotukia katika ono la Patmo 60-1204. Ndugu Joseph Branham. Hii inahitimisha barua kutoka maskani ya Branham. Hakikisha unasikiliza na kujifunza kitabu cha maelezo ya nyakati saba za kanisa kutoka kila sura baada ya kila ibada Jumapili. Na kama huna kitabu, basi pakua app ya The Table kutoka https://www.branham.org/en/apps APPS. Ambayo ni APPS. Kama unavyoona hapo kwenye screen yako hapo, baada ya wewe kufungua hiyo app ya The Table, chagua kitabu, kisha tafuta kwenye mfululizo, na kisha chagua maelezo ya nyakati saba za kanisa, chagua sura na ubonyeze play, na usikie msomaji akisoma kila sura baada ya sura ikisoma kwa ajili yako. Shabaha yake muhimu ni kufafanua kindani zile nyakati saba za kanisa. Jambo hili ni muhimu kwa kusoma na kufahamu sehemu iliyosalia ya Ufunuo. Kwa maana kutoka katika zile nyakati kuna kuja ile miuri, na kutoka kwenye miuri hiyo zinakuja zile baragumu, na kutoka kwenye zile baragumu yanakuja ile mapigo. Kama vile mwangaza wa kwanza wa mshumaa wa Kirumi, nyakati za kanisa zilitokea zikiwa na mwangaza mkuu sana wa kwanza, ambapo bila huo kusingekuweko na nuru zaidi. Lakini mara mwangaza wa nyakati saba za kanisa unapotolewa kwa ufunuo wa kiungu, nuru juu ya nuru inafuata, mpaka ufunuo wote unafunguka wazi mbele ya macho yetu yenye mshangao. Nasi huku tumejengwa na kufanywa wasafi kwa Roho yake, tunafanywa tayari kwa ajili ya kule kuonekana kwake kwenye utukufu. Yaani ni Bwana na Mwokozi wetu, Mungu mmoja wa kweli, Yesu Kristo. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na Shalom. Anwani za kusikiliza moja kwa moja kwenye maskani ya Branham ni www.branhamtabernacle.org, na kwa ajili ya upatano mkamilifu kwenye www.svfellowship.info.